Ukiingia kwa hapa Topaz Driving School, ukiingia una adjust seat unafunga mshipi. Kwa majina naitwa Kevin Newton Chacha. Mwanafunzi wangu kwa majina unaitwa nani? Daniel. Majina yote my friend. Daniel Mwangi. Daniel Mwangi. Ukiingia unashika vile ameshika hivyo 10 to 2 steering, alafu na kanyaga clutch ndani, kanyaga clutch, onyesha clutch, songa karibu, kanyaga clutch ndani na brake. Unashika, una start gari, lakini kabla ustart unaangalia kuna gauges hapa, kuna handbrake gauge, kuna slippery gauge, kuna battery gauge, kuna oil gauge, sump gauge, kuna check engine gauge, na kuna indicator ya kwamba tumesimama kando ya barabara, imeindicate left. Sasa ukistart gari, una start gari. Ukistart gari clutch ikiwa ndani, hapa ni gear. Hapa ni gear. Clutch, gear 1 iko hapa, ukiangalia imeingia gear 1. Gear 2 iko hapa, ukiangalia imeingia gear 2. Gear 3 iko hapa, ukiangalia imeingia gear 3. Gear 4 iko hapa, ukiangalia imeingia gear 4. Then gear 5 unaleta kwako mbele, inaingia gear 5. Then neutral unaleta neutral, unaweka reverse nyuma. Alafu hii unaweka neutral. Alafu hapa ni handbrake. This is a handbrake. Handbrake unainua juu, inua juu. Rudisha chini. Aya, uweka handbrake. Unaweka hivyo handbrake. Alafu ukitaka kuingia kwa barabara, una indicate right. Unaangalia side mirror, unashika steering. Unaangalia side mirror kama iko sawa nyuma yako. Alafu honi iko type 3. Honi ya kwanza, alertness. Ya pili, ya tatu. Yes, hapa Topaz Driving School. Tunawakaribisha nyote, welcome, welcome, welcome. Asanteni sana.